Tukisikiliza kauli alizozitoa huyu Bwana Pius Lutumo, amezungumzia masuala ya chama, akazungumza masuala ya kesi ambazo zinakikabili chama, lakini uhalisia ni kwamba tunafikiri kuna namna hajajiongoza sahihi, kwa sababu kesi yoyote ya kisiasa haiwezi kugusa shughuli yoyote ya kijamii. Unapoanza kuzungumza kwamba wanawake wanaoamini katika Chadema wasishiriki shughuli hii ambayo ni ya kijamii, maana yake unasema wanawake wa Chadema haturuhusiwi kwenda kufanya matukio yoyote ya kijamii, hatutakiwi kuwatembelea watu mahospitalini, hatutakiwi kuenda kuwaona wafungwa magerezani, wala haturuhusiwi kushiriki shughuli zozote zile zinazoitwa shughuli za kijamii. Hiyo ndo tafsiri yake. Na kwa mantiki hiyo, jeshi hili sasa limeamua kujivika taswira ya kwamba wanawake wanaoamini kwenye Chadema wanatengwa na jamii ya Kitanzania, kwamba sisi sio sehemu ya taifa hili au sio sehemu ya wanawake wa taifa hili, kwa sababu kama wanawake wanaotoka kwenye mirengo mingine au walio kwenye makundi mengine watakwenda kuadhimisha siku hii, iweje mwanamke anayeamini katika Chadema au mfuasi au shabiki au rafiki ashindwe na yeye kukaa na kukutana na wenzake kwa ajili ya kujadili mafanikio ya mwanamke mmoja mmoja, lakini pia kupata nafasi ya kuzungumzia changamoto ambazo tunakumbana nazo. Hii ni fursa pekee ambayo tunaiamini ya kwamba inaleta muunganiko katika taifa, lakini inasababisha wanawake kujitambua zaidi na kuona ni wapi tunalega, wapi tuongeze jitihada kwa ajili ya kulijenga taifa letu. Hivyo napenda kumpa taarifa msaidizi wa kamishna msaidizi wa Jeshi la Polisi kuhusiana na kauli hii aliyoitamka. Tunafikiri ya kwamba ni vyema akarudi na kukaa chini na wenzake waliomuelekeza kufanya haya ili aweze kutengua kauli yake, kwani wanawake wa baraza hili wamejiandaa kwa muda mrefu, wamejipanga na wanajiandaa kwa ajili ya siku hii muhimu. Hatuoni sababu kabisa ya sisi kuingizwa kwenye chembe zozote za kisiasa, kwani tukio hili haliendi kuzungumzia maslahi ya kisiasa kwa asilimia hizo ambazo wanajaribu kuziweka. Lakini vile vile tukumbuke kauli mbiu ya mwaka huu inasemaje. Kauli mbiu inapotoka haitoki kwa ajili ya chama fulani au kundi fulani. Kauli mbiu huwa inalenga malengo ya pamoja, na kauli mbiu ya mwaka huu inasema haki na usawa. Ukitoa umepata, chukua hatua kwa maendeleo endelevu ya wanawake wote na mabinti. Tunaposema haki na usawa, dunia inataka kuona ni namna gani mwanamke wa Kitanzania haki zake zinasimamiwa, haki zake zinatekelezwa, na je, haki hizi zinatolewa kwa usawa? Hapa maana yake tunaiona changamoto moja kwa moja kwa jeshi letu la polisi. Tayari limeonyesha kuna shida ya usawa katika kutekeleza majukumu yake, hasa kuelekea hii siku kwa wanawake wa Chadema peke yake.